Turufosa. Mimi hata sichui nifanye nini. Turu. Yes, mama. Nyinyi mukichesa huko nje ni kama mnakuanga mumekalia masikio. Epu kucha hapa. Yes, mama. Na kuulisache. Hey, mama. Fule umekuwa huko nje. Iyo duka ya mama wambo ya MPESA imefunguliwa. Eh, niliona mlango iko wazi. Niliona mlango ikiwa wazi. Ni kama amefungua. Nani nani anaweza kuwa ako ndani? Sijui mama. Mimi hata sikuchungulia ndani. Si uende tu Turufosa uniangalilieko nani ako ndani. Kwani mama shida ni nini? Unataka kwenda kugombana na yeye tena? Kwani nilishawahi kugombana na yeye? Si mama, ile siku yenye ulitoanga 50 bob. Alafu yeye akakataa, akasemanga ti ati a withdrawing 50. Pas, sasa umekonga penyewe. Joka maana nilikuwa nataka uende uchungulie chifanye tu mwenye anapita. Uchungulie uone ni nani yako hapo kwa kaunta ya MPESA. Kama ni bwana yake ama kale kamsichana kake. Hao wanakuanga roho safi. Lakini mama wambo mwenyewe wanakuanga roho chafu. Nilikuwa nataka niko na ka 70 popo hapa kwa simu tu withdraw. Tutafute kitu ya kukula sahi. Na mama, si nini withdraw kwa baba mnene. Baba mnene nimeona ako. Ah, amefungua? Eh. Mimi nilikuwa hako na tani ati wameenda ushako. Hapana mama. Ni mama mnene na sister yake ndo walienda ushago rurashio. Lakini baba mnene alibaki. Ah, huyo anakuanga rafiki mupenta moyo. Hata niko na agent number yake si ndio ile inaanza na 7112. Yes, hiyo. Wacha ni withdraw. Wewe enter tu mwambie mama amenituma 70 popa withdraw. Huyo hata 40 popa esi katana kwanga na roho safi kama pampa. Si ndio mama huyo akatangi. Unaona hata nini jana? Mama Shiko aliwithdraw 30 bob na tukaenda akatupatia mimi na Shiko. Ah, mahenga, marandulo. Ukweli tu 30 pop. Mama serious. Aki tu nakwambia ukweli. Gako. Kumbe ligi ya piro 100 tuko tuna wafuasi wengi hivu. Tunia si mama ni shuki.